What's good, wanangu? It's another day na nakuja na another reaction, maze. Oya, wacha ntengeneze koma, maze. Nakuja na another reaction. Na this time round, tunavamia Wasafi Records. Alafu nakuja na Lava Lava. Track inajita Desh Desh. Desh Desh. Sasa juu Desh Desh ndio nini? Lava Lava, mse. Lakini haina issue. Haina, oh, no, ni audio, man. Ndio ime drop. Na bado ni mbichi. Bado ni moto. Sasa tunajua Lava Lava. Umse, yani ukiingia tu ndani ya Wasafi, wasi wote lyrically wako ill manzi. Eh, when it's come to Mistari za kubembeleza watoto wa kike, man, hapo ndo nyumbani kwao, hapo ndo kwao, Wasafi ndio kwao na Juma DePinbwoy. Reaction moto ndo zinakaa manzi. Then kwenye hii audio, check your picture, man. Jamaa me face the opposite direction kule, and then mikono za mtoto wa kike ndo unaona zimemshika hivi. Damn. Hizo mikono mse. Achana na mikono, man. Wacha tusikize Mistari, mzee. Oya, mimi hata tayari nishaanza kuzimia mikono na Mistari zijadondoka, man. Sasa Mistari zikidondoka itakuwa kwaje, man? Sikiza track Desh Desh Lava Lava. No more. Sikiza beat. Mzuri wa sura na roho na njema tabia ya unyagoni kafundwa kwa mafungu isomo ye mahaba kaya jasa ndo yanani mwagikia ya. Damn, jamaa mwenye ameanza mashairi zake tayari na hiyo sauti ya mtoto wa kiume, anasema Mola amemuumba. Ameumbwa na mtoto wa kike, ana mfano na mtu, urembo tu hivi, uzuri tu hivi, roho yake tu hivi safi. Roho safi. And then when it come to kule gwinji gwinji chess mchezo game yani kirudi atari. Juu ya hayo mapenzi amejaza kwa ndoo hadi yanamwagika. Oh ya mapenzi yanajaa ndoo. Yanajaza amejaza kwa ndoo. Yano dema naonyesha mapenzi ya tari. Sikiza Mistari, usiseme na mwekelea Lava Lava. Sikiza me. Vasi ya kwanza na ni moto venya naanza yani. Mzuri wa sura na roho na njema tabia ya unyagoni kafundwa kwa mafungu isomo ye mahaba kaya jasa ndo yanani mwagikia ya. Yani na uzuri wa tabia sura yani kila kitu yani kwa mapenzi achana naye yani na ana mfano jamaa anakuambia oya kila kitu kila mtu yani hapa duniani kila mtu ameumbwa kivyake, lakini nafikaga time hili mtu kuna tabia zenye zinakaa kaa tabia za fulani fulani hivi. Unajua ukikua ukiwa mtoto mdogo unakuwa kwa ukifika mkubwa unajua tabia zote zenye mamaka alikuwa nazo. Sasa ukikutana na mtoto mwenye anakaribia hivi unasema tabia zake ni kama za mama, lakini huyu sasa ana mfano tabia zake zaidi. Lakini when it come to mapenzi yamejaza ndoo mpaka yanamwagikia mse wetu mse. Lava Lava, sikiza verse mse. Natamani nimtaje hata jina ila naficha naficha naifanya siri yangu kina fulani wale wa kusigina kaleta mapicha mapicha akatoroka ndege wangu. Sikiza man, anasema natamani kufanya kitu hapa lakini anagopa na ficha ficha na kasiri yake yani ili kila wale kila fulani wenye kusema sema nini wasifanye ndege wake akaruka mazi wasifanye kaacho wasifanye katoko. Sikiza Mistari zenyewe. Lava Lava yo nimtaja hata jina ila na ficha na ficha naifanya siri yangu. Anasema na
natamani hata nimtaje jina, ila naogopa naifanya iwe siri yangu. Kisha taja tu hivi, utasikia wale wasee, wataleta mapicha, wataleta mavita nini. Mara alikuwa na fulani, mara yule ni fulani, wala aliwahi kufanya hivi, yuko hivi hivi, tabia zake hivi hivi. Jamaa naficha kumtaja mtoto wa kike, ili watu wasisemi sana mtoto wa kike mtoke. Mambo gari, sikiza. Si mrefu, si mfupi, si mweupe, si mweusi, rangi yake ni ya katikati. Kasema kwangu wa furukuti, wengine anaogopa nuksi, mimi wake milele aniachi. Tayari ashaambiwa milele aachwi, na mbona sasa napupwa? Anasema si mrefu, si mfupi, si mnono, si mkonde, rangi yake katikati, yani si mweupe, si mweusi. Anasema nampenda, nataka kumwacha, na bado napupa, bado naogopa ba mdogo. Sikiza. Nampenda, nampenda kijana mmoja, amenifika kwa roho, makopa kopa. Iti kwa jina na muifadhi. Yani kwa jina na wacha blank space mzee. Inabaki dash dash. Yani dash dash. Okay. So ini blank space. Dash dash. Anasema na mpenda, mpenda nani? Kakijana kamoja tu nani? Kwa jina na yani amtaji mzee. Ameifadhi. Inabaki tu dash dash. Sasa yendi anasema dash dash. Okay mzee. Sikize yo dash dash. Sema roho zenu zinauma. So wewe mzee, hao watu wengine roho zao zinauma, hawataki kuona kinawiri. Mapenzi yake yakijaribu kunini tu hivi umeanza kufanya nini? Sikiza. Najua mwenzenu, najua mwakesha kujituma, kutoka masangoma yangu kuyatabiri. Nusema nimeashika, hainifiki mikosi, Mola ndo mpaji, nyongo mtasi tabia, mchomwe jua la utosi, kesheni kunjaji, wenzenu kila kukicha, kabla kupewa misosi, masaji masaji, tunapoa kasiri, yani hata tukipost, hata kini mtagi. Jema nasema, wengi wenu mlisema nimeachwa, sasa ilikuwa kuache mazi. Si zetu bado zinaendelea. Yani tukipiga, yani hata kabla chumbani, kabla kupewa mlo, sijini mlo gani, kabla ku, mankuli, bado nafanyiwa masaji tu. Kwa sasa unaelewa ni gani masaji kwanza, then masaji ni kama appetizer mse. Mambo gani? Sikiza. Si mtu wa magazeti, wala peji za udaku, ukae mjue hata kitaki. Mambo yake siri nyeti, pole ni washa kunaku, wala msiji sumue kumsaji zaki. Nampenda, mpenda, anasema sio mtu wa magazeti, sio mtu wa udaku udaku mazi. Mambo zake siri nyeti, ndio ili nyinyi ye msije mkamsachi sachi, mkamtafuta tafute, yani mwanze kudaku daku yani. Anasema hata tukipiga picha, hataki nikipost, hataki ni mtag. Anapigwa, anapiga picha, anaweka tu hapo hivi, watu wanaza, huyo maybe ni faa, nini, nini. Watu wachukulili kitu serious mzee, kumbe ndo yeye sasa, juwa jamtag mtoto wa kike mzee. Boom, sikiza ma. Napenda nani, kijana mmoja nani, amenifika kwa roho, makopa kopa kopa.
kali. Dash dash, jamaa chake kutaja mtoto wake, atakutaja mchumba wake. Ndio nyinyi msijianze kumsearch search mse. Muone tu hivi. Hata mjui ni nani, ndio kivyo. Unajua watu wana story mingi sana. Wakikuona na mtu mwingine sasa ndio wanaleta vitu zingine zenye hata hazijawahi kuwa, man. Mapenzi za watu wanachukia na zao zimewalemea, man. Juma DePinbwoy do YouTube channel na subscribe na tulia. Inakulipua na ma audio, ma video reactions kama hizo. Take it, man. One love.